Tunajifunza Kiholanzi. Mada ya somo: vitendo vya kupika. Voorbereiden. Kuandaa. Koken. Kupika. Snijden. Kukata. Hakken. Kukatakata. In plakjes snijden. Kukata vipande. Schillen. Kumenya. Wassen. Kuosha. Afspoelen. Kusuuza. Drogen. Kukausha. Koken. Kuchemsha. Bakken. Kukaanga. Bakken in de oven. Kuoka. Grillen. Kuchoma. Stomen. Kupika kwa mvuke. Roeren. Kukoroga. Mengen. Kuchanganya. Gieten. Kumimina. Toevoegen. Kuongeza. Verwarmen. Kupasha moto. Afkoelen. Kupoza. Serveren. Kuhudumia. Proeven. Kuonja. Kruiden. Kutia viungo. Afgieten. Kuchuja. Afdekken. Kufunika. Afkoelen. Afdekken. Serveren. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.